Fighter, Mwamba, Komando na vyote vinavyomuhusu. Tuna kila sababu ya kukusukuma na ukasonga mbele, kwa sababu wewe ni wa kwetu. Usisite wala kujiuliza mara mbili, pambana na upae zaidi ya hapo. Mama, tunayo nguvu zaidi ya miamba. Tunayo nuru ya kung'arisha popote penye giza na kusababisha nyakati njema zenye mafanikio kwenye kila sababu tunayoiogopa. I'm proud of you, mama. I'm proud of you, Tulia. Mama, sauti hii ni ya kijana wako ambaye upambanaji wa maisha umemleta katika milima ya Uruguru. Huku ndiko stori zangu na mwenyeji wangu Chief Kingalu huwa tunazipiga. Mama, sijajua sauti hii unaisikia ukiwa wapi. Inawezekana unaisikia sauti hii ukiwa ndani ya bunge, au sauti hii unaisikia ukiwa katika mapambano ya hapa na pale. Na pia inawezekana sauti hii unaisikia ukiwa katika ardhi ambayo ina kondoo wako wengi, ardhi iliyobarikiwa kila kitu, ardhi ya Mbeya. Mama, turudi hapo kwenye vijiwe vya gahawa. Ni vicheko na furaha tupu iliyotawala pale soko Matora, Kabwe mpaka Mabatini. Hamasa imetawala juu yako na hatimaye imeleta nia ya kujenga matumaini makubwa kwa vizazi hadi vizazi. Zote hizi ni fikra zako na maono yako. Mama yetu Tulia, pengine mimi ni mmoja nilitamani mikono yako iniguse na iwaguse na itusogeze kule kwenye mji wa ahadi kwa kutimiza ndoto zetu. Mama, usinichoke kunisikiliza mwanao. Natamani utambue wewe ndiye mfunguo wa milango ya ndoto zetu tulizoziota. Kuna kidole kitasimama juu ya nani mguso wa maisha yake. Basi usije ukashtushwa mama na wingi wa mikono itakayosimama na kunena kukili kuwa kama sio sukari basi ni mkate uliotoka kwako ili kukamilisha hafueni ya vinywa vyetu hii leo. Mama yetu Tulia, umezaliwa kwa kazi maalum ya kutimiza na kutufuta machozi yaliyosababishwa na siasa za tunye kwa majigambo ya hapa na pale na kutuongoza kiuni. Mama, nipo chini ya mti wa mpera katika milima ya Uruguru iliyojaa ukijani kama mji wako. Stori zetu za hapa kijiweni tumesikia kwamba uzito ulioweka kwenye watozi, wahariri mpaka watangazaji kuwapa heshima ya tuzo, vyote tunaviandika katika vichwa vyetu na kumbukumbu tosha juu yako. Lakini mama, nashukuru bibi yangu Mama Moshi, mpika vitumbua maarufu pale Majengo na Nonde, leo hii hapati shida katika vituo vya afya kwa sababu ana bima ya afya. Hata mwenyekiti wangu mtaani kwangu nilipoishi na kukulia pale CCM, nasikia anachapa kazi kweli kweli na kazi yake ni safi kwa sababu halalamiki tena tatizo la macho. Uliotenda ni mengi siwezi eleza. Mama, nashukuru kwa sababu dada yangu Saida pale Mama Juni saizi nasikia kibana chake kimisheni kweli kweli, sio mchicha tena bali kuna kachori, tembele, bumunda mpaka chipsi dume. Asante mama kwa kumuinua kiuchumi na kuwainua kiuchumi wakina mama wote. Huku nilipo mzee wangu Chief Kingalu anakupongeza sana kwa kuendeleza kudumisha utamaduni kwa kuleta ngoma za asili, na anatamani siku moja umtembelee huku uone utamaduni wa Waluguru, wa Kaguru, wa Pogoro na tukupeleke kule Kinole, Matombo na sehemu mbalimbali za hapa Morogoro. Mama, mefurahi kuona hili. Babu yangu ni mkulima na anaitegemea mvua. Cha ajabu na cha kushangaza mama,
mvua hiyo hata ifurahi. Mara nyingi nimekuwa nikijiuliza kwa nini akiangalia kibanda chake na akiangalia juu ya mbingu, wingu kubwa likiwa limetanda na vipepo vya hapa na pale. Na akiangalia kibanda chake kilichoezekwa na turubai pamoja na matete, upepo wa mvua kali muda wote unaweza ukamkosesha makazi. Mama, asante. Mama, leo hii babu funguo ya kitasa akikaa ndani hasikii kama kuna mvua. Babu, tabasamu mama kaweza. Umemfanya babu wa tabasamu na babu ametabasamu. Mama, wewe ni chuma komando, tena komando kweli kweli. Mama, kiukweli tumejiwasha data na data imewaka. Hongera mama, Mbeya imepata mwamba. Mama, pia salamu hizi zifike kwa timu nzima ya Tulia Trust, wanaupiga mwingi. Ninasikia tu, lakini nitakuja kwenye Mbeya Tulia Marathon 2023 nishuhudie yale ambayo yamenenwa na ninayoyasikia kwa kusimuliwa. Asante mama. Asante.